Right. Mm. Hapa ndio chande cha ndege sasa iko siku ya leo. Mm. Chande cha ndege ya mswel. Alright. Anyway, kule bani bani matu bandu beta wa wandu kwa bless me. Alright. Zeo wize. Niazi. Mambo inakuwaje? Mambo iko fiti. Naona timu mzima kikosi kizima kishawasili. Tuko hapa ndani. Umesema hapa ni wapi? Hapa ni Matu. Atakwenda wara. Huko ndo Matu. Ehe. Chali ni cha mundu ya Muthanga. Eh. Na ndio na wana timu ya gundo. Eh, ndio bai tena. Eh. Na hivi naitwa Mother Kimze. Eh. Unaona ndoza masimbi. Eh, unaona iwalika. Ndio tulike kindoni. Safi. Unaona luko hiyo fiti? Ah, luko iko sawa. Iko chonjo? Matiri ya sofa set ni shona nguo mzuri. Red carpets. Yes, hallelujah. So hivi ndio wako livyo ndani ya Matu yata. Hapo kwa mbona chadi cha e ya Muthanga. Right? Mm. Awazera wara. Eh. Tuko kwa ndege ya soil. Eh. Ndege ya Muthanga. Tulike jo. Tiko. Eh. Ndege kile. Eh. Yes. Safi. So ndio wana media wanaendelea kujipanga. Hapa ni kwa red carpet tunaendelea kujipanga. Na kupatia hali ilivyo, watu bado hawajafika. This is how it is. O mwana urikibi. Right, ai banga. Eh. Hola, Imam. Ini ni kuliah di.